Itafurahi kumona mwokozi wa ulimwengu aliyenikomboa. Alinipenda akanifundisha, akanifariji. Na mimi nimekubali wito wake mwokozi sasa ninafurahi. Na mimi nimekubali wito wake mwokozi sasa ninafurahi. Alinipenda kwa haki yake Bwana, akafaa kwa ajili yangu. Kaniokoa na watesi wangu Bwana, ushindi nimeupata. Sasa ameniandalia makao nikifika mbinguni. Ni makao ambayo yameandaliwa kwa wale washindi. Ni makao ambayo yameandaliwa kwa wale washindi. Tutatawala pamoja naye mwokozi Yerusalemu. Alinipenda kwa haki yake Bwana, akafaa kwa ajili yangu. Kaniokoa na watesi wangu Bwana, ushindi nimeupata. Ni makao ambayo yameandaliwa kwa wale washindi. Tutatawala pamoja naye mwokozi Yerusalemu. Ni makao ambayo yameandaliwa kwa wale washindi. Tutatawala pamoja naye mwokozi Yerusalemu. Mgoja mwokozi kwa namna gani hali wakati umekwisha? Wajianda au umelala? Amka na ukeshe. Kwa ni mlango wa rehema karibu utafungwa, Yesu anarejea. Kwa ni mlango wa rehema karibu utafungwa, Yesu anarejea. Kwa ni mlango wa rehema karibu utafungwa, Yesu anarejea. Alinipenda kwa haki yake Bwana, akafaa kwa ajili yangu. Kaniokoa na watesi wangu Bwana, ushindi nimeupata. Sasa ameniandalia makao nikifika mbinguni. Ni makao ambayo yameandaliwa kwa wale washindi. Tutatawala pamoja naye mwokozi Yerusalemu. Ni makao ambayo yameandaliwa kwa wale washindi. Tutatawala pamoja naye mwokozi Yerusalemu. Alinipenda kwa haki yake Bwana, akafaa kwa ajili yangu. Kaniokoa na watesi wangu Bwana, ushindi nimeupata. Sasa ameniandalia makao nikifika mbinguni. Ni makao ambayo yameandaliwa kwa wale washindi. Tutatawala pamoja naye mwokozi Yerusalemu. Ni makao ambayo yameandaliwa kwa wale washindi. Kwa ajili yangu kaniokoa na watesi wangu Bwana, ushindi nimeupata. Sasa ameniandalia makao nikifika mbinguni. Ni makao ambayo yameandaliwa kwa wale washindi. Tutatawala pamoja naye mwokozi Yerusalemu. Ni makao.